Arangiri atandatu kuma cukuru itiganite imwe cia ciari iria ciana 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 mawathe ni maikitio ngono ni maobitha ma borithi kaunti-ini ya Kakamega gugikuirwo makoretwo makinyitanira na ici aria makoretwo makiagagia cukuru ici. So we leave all the food stuffs, we had bought food enough for the term. Alafu watoto pia waliiba vitu zao. You know most of the children are sickly. Asa kuna maziwa yao. Agekira mukonde riboti eno komanda wa borithi gicigo-ini giki David Kabena ogite ICA ya makoreto makeya masini ya computer na indo ingi cia bata cukuru-ini ici. It seems as if there is a cartel of some people from inside. And we suspect it may be the watchmen and outsiders of whom we don't know them. Kuna watoto wanameza hapa dawa, walibeba dawa za watoto. I think walipata tu vitu in a box. They didn't know what it was. Wakaenda tu nazo. Kaunti ni oyo masini gana niesi ya kuguse shisha. Na ibidho keto ni maobitha maabolithi kukerekana ando makoreto makebeo mutukani wa shisha. Bangi na dawa siya kurebia itukane tiyoba mwe masini neno. Hiyo sio tumbako tu, lakini kuna vitu vingine huchanganywa humo kama bangi. Na vitu vingine yale mihadarati ile ambayo inasababisha mtu kufanya vitu kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Masini si ile ibidhoketio irabuine itiganite. Komanda wa borithi gicigo-ini giki ni abianite mukana kuri abutheri madawa ici no njoria macio akiuga thirikari egutigirira ubutheri wacio ni wathira kaimana. Tuliweza kunasa machini tatu za shisha ambazo serikali itoa onyo na ikasema ya kwamba it is illegal. Sisa kuwa inatumika katika Kenya yetu. Na tuliweza kunasa tatu katika mbaa fulani hapa Kakamega Central Town. Na ni kitu ambaye haieleweki na ni mbaya kwa sababu inakaa kama inakuwa associated na bangi kitu kama hiyo. Gukiri ugu mwingi wa matora kaunti neno ni uritio kwethemana na ubutheri wa dawa cia kurebia na ugusia wa shisha. Kuona thengia na gukana nio ni thirikari ni umwe wa maundu maria manyitaga itemi bari kuthuka kwa ugima wa mwiri. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Masi wadia wa Murithi.